It's Stan Morioki, aka Jairoh Stan, and here representative of Mistari Generation. We've been able to incorporate and work together with a program of Streets and Slum Integration Project, which is run by Coaches Bravo. He's a bicycle coach. Magina, John, Murai, Mbugua. Here is Magina Angu, lakini yale kabisa. Jina ambalo kwa hii mambo ambayo nafanya watoto wa street wenyewe walikuwa katika jina ya Bravo. Mama mmoja sitasahau ni marehemu Mungu amweke mahali pema peponi alipoona vile nafanya. Alikuwa nurse pale Mukuru na alianza unurse. Alikuwa anaitwa Alice na hospitali yake ilikuwa inaitwa Alice Nursing Home. Wakishirikiana na mama fulani ambaye mpaka wa leo tuko na yeye anaitwa Angeline Nandwa. Wakaona yale nafanya, wakaona mimi ni kijana mdogo. Wakuja wakaniambia juwe una pesa na unaonekana unataka ku give back to community, kuja tukusaidie, tutafute watu wa kusaidie ku register a CBO, community based organization, ili iweze kufanya na vision ile unataka kusaidia na hao watoto wa city. Hiyo ilikuwa 2007, but 2009 baada ya miaka miwili nika advance kutoka kwa street and slums nika register. Kuna certificate haiko hapa lakini iko nayo ya NGO kaita Street and Slums Integration Project. Kuna msichana ni rescue baada ya wale nimwaelezea, ka rescue msichana anaitwa Grace Maina. Grace Maina nilimrescue kupitia simu. Nilimrescue kupitia simu na akakuja mpaka Nairobi baada ya miezi sita. Kwa hivyo nimekuwa nikifanya feeding na ile official feeding ambaye nilikuwa nafanya ni Gitau. Gitau niliweza kufanya for 4 years. Nilikuwa na wafeed kila Saturday. Kila Saturday nilikuwa na feed watoto pale. Watoto kama 200 walikuwa nakuja kukula kila Saturday na wanacheza mpira na wanacheza boxing na wanacheza taekwondo. Hizo ndio michezo nimekuwa nikileta kama talent na cycling. Vile nilipojua Bravo anafanya kazi ya street nikampa green light, akahamia huku, akaja akatengeza sasa ofisi yake hapo ndio aweze kucoordinate mambo ya street children, ndio tuweke pia boxing ikue moja wapo ya michezo ile tutafundisha hawa street boys.